Bali na karibu tena hapa Maujanja Zone. Leo katika video hii nitakuwa nikikupa maelekezo na nikukufahamisha kuhusiana na application hii ambayo nimekuletea siku ya leo. Application ambayo itakuwezesha wewe kuingiza kipato kupitia simu yako ya mkononi kwa kufanya vitu vidogo sana kupitia mtandao. Kama ilivyo kawaida yangu, huwa ninahakikisha na kufahamisha kuhusiana na fursa mbalimbali za kimtandao. Basi leo nimekuletea fursa hii mpya ambayo kama hujawahi tengeneza pesa mtandaoni, basi ukifuatilia video hii mpaka mwisho, ninakuhakikishia kwamba hii ndio itakuwa fursa yako ya kwanza itakayokulipa na ukapokea pesa kupitia mtandao. Yani inaweza kubadilisha maisha yako kabisa. Imetengenezwa kama fursa ambayo itawasaidia watu kupitia simu zao za mkononi kuingiza pesa kwa kufanya vitu mbalimbali vidogo, task ndogo kama freelancers utakuwa ukiingiza pesa. Lakini ni kulingana na muda wako. Yani kama utakuwa na muda mwingi wa kutosha kufanya kazi ambazo zinapatikana humu, basi yawezekana ikakulipa na ikakuingizia pesa vizuri. Kwa mfano ukiangalia hapo unaona kuna taski inakuwa inaelezwa hapo, lakini pia chini kuna malipo hapa. Kwa kuna taski malipo. Kwa taski ziko nyingi na malipo yapo chini hapo. Kwa kazi hizi zitakuwa kwenye maandishi ama maelekezo ya Kiingereza. Kwa hiyo utakuwa unasoma hapo kazi jinsi inavyojieleza, lakini chini hapa utaona malipo yake ni shilingi ngapi. Kwa ndani ya muda mfupi unafanya hiyo kazi, lakini utalipwa pesa ambayo inaonekana hapo. Kwa hiyo application hii ama platform hii ni ya uhakika kabisa. Nimeipitia na nimeona inafana, ndio maana nimeamua nikuletee. Na kabla hatujaendelea kabisa, labda tufahamu njia za malipo katika mtandao huu, kwa sababu kabla hujaendelea mbele inakubidi ufahamu, je, pesa nitakazokuwa nikiingiza nitalipwa, na je nikilipwa nitalipwaje? Kwa hiyo tufahamu kabisa hapa. Ukija kwenye upande wa juu, baada kuwa umeshatengeneza account, nitakuelekeza hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza account na kuanza kufanya kazi kwenye hii application. Kwa hiyo usijali kabisa. Kwanza nikuoneshe pesa zinatokaje na utatoa kwa njia gani. Kwa hiyo tufahamu kwanza. Kwa ukigusa hapo juu utakuja sehemu hii imeandikwa My Money. Kwa ukigusa hapo My Money, kama tayari umeshaanza kufanya kazi na umetengeneza pesa, basi tayari unaweza kuona hapa kutakuwa kuna njia. Kwanza kabisa za kuanzia ziko njia mbili, lakini baadaye kuna njia zingine nitakuonesha. Kwa hiyo kama unavyofahamu tayari nimesha post video inawaeleza jinsi gani unaweza kutengeneza account ya Pioneer. Kwa hiyo moja kati ya account kubwa kabisa ambazo zinawasaidia watu wengi wanaofanya kazi za freelancing ni Pioneer. Kwa Pioneer itakusaidia wewe kupokea pesa ambazo unazitengeneza kwenye account au platform hii inafahamika kama Toloka. Kwa hiyo ukigusa hapo Pioneer, utaliki account yako ya Pioneer pamoja na hii platform. Kwa pesa unazotengeneza zitakuwa zikiingia moja kwa moja kwenye account yako ya Pioneer. Kwa nikipenda ufahamu hivyo. Lakini pia nikwambie kwamba kizuri kwenye application hii nilichokiona so far ni kwamba hizi kazi ambazo zinaonekana hapa kila siku zinabadilika. Yani kila siku kuna kazi zingine. Kila siku, yani hata kama upo na kazi zako zingine, ukitenga masaa mawili ili saa moja la kuwa unafanya vitaski ambavyo vinapatikana kwenye mtandao, na kuhakikishia basi unaweza ukafika mbali. Basi bila kupoteza muda, nisikupotezee muda sana, nikuoneshe namna gani utaanza kujiunga, namna gani utafanya kazi ambazo zinapatikana kwenye hii platform na ukaanza kuingiza pesa. Lakini kumbuka, kama utahitaji kutengeneza account ya Pioneer, tayari video nimeiweka, utatazama hiyo video na uwe na account ya Pioneer, na kisha kufanya kazi ambazo zinapatikana humu, ingiza kipato, toa pesa yako na uenjoy mafanikio na ulimwengu wa kutengeneza pesa ukiwa popote pale ulipo. Kwa hiyo twende sasa tukafahamu namna ya kupata na kujiunga kwenye application hii. Kama bado hujasubscribe, hakikisha subscribe na kuendelea kupata video kali kama hizi ambazo huwa tunaelekeza namna kutengeneza pesa mtandaoni. Kwa hiyo linki ya kuingia moja kwa moja kwenye maelekezo haya nimeiweka hapo chini. Kwa hiyo linki hiyo niliyokuwekea hapo chini, ukigusa inakuleta moja kwa moja kwenye tovuti hii ambayo inaonekana hapa. Kwa hiyo ukifika kwenye tovuti hii, ito tricky site. Cha kufanya, una scroll down, unatafuta sehemu hii imeandikwa making money with Toloka
earn by completing tasks. Utatengeneza pesa kwa complete task mbalimbali. Hakikisha ndio hii, kisha utaigusa hapo. Ukigusa hapo, inafunguka kama hivi. Kama isipofunguka unajaribu kugusa mara ya pili. Kuhakikisha kuwa imefunguka kama hivi, utashuka chini kabisa. Hii ndio post yenyewe. Ikisha kuwa imefunguka, utashuka chini. Kwa hiyo hapa kuna maelekezo kuhusiana na hiyo application husika. Wameielezea vizuri kabisa kama utahitaji kufahamu. Lakini hapa kaonesha na njia za malipo. Lakini sasa nachokuhitaji ufahamu ama uguse siku ya leo, kitufe hichi kimeandikwa start here. Kwa kama unatumia iOS, niko na maanisha watumiaji wa iPhone, unaweza kugusa hapo chini. Lakini kama unatumia Android na operating system zingine, Windows na vinginevyo vyote, gusa hapa juu. Kwa tukigusa hapo, utaona inakuleta hapa. Hii ndio platform husika ambayo naizungumzia siku ya leo, inayokusaidia wewe kutengeneza pesa kwa kufanya vitu mbalimbali online. Kwa hiyo kama isipokuleta hapo, rudi nyuma, gusa tena, hakikisha imekuleta sehemu hii na platform inaonekana hapo kama jina linavyosoma, Toloka. Toloka ni application ambayo inakuwezesha wewe kutengeneza pesa kirahisi kabisa kupitia mtandao. Kwa hiyo wanakuambia kama jinsi hapo vinaonekana hapa, earn money by completing simple tasks. Utakuwa ukifanya vitu vidogo kabisa katika mtandao huu ambavyo vitakuingizia pesa. Kama unavyoona hapo, amejaribu kuelezea kwamba utafanya survey, utakompare picha, utakompare vitu mbalimbali, utafanya taski nyingi. Lakini pia na mimi nitajaribu kufanya baadhi ya taski, nitakuonesha ili kuhakikisha kwamba tunasaidiana, kila mtu aelewe nini cha kufanya na namna ya kuingiza pesa kupitia mtandao huu. Na hapa sehemu hii imeandikwa how can I withdraw money? Nawezaje kutoa pesa? Kuna njia nyingi. Kwa walioko nchi ambazo zinakubali PayPal, unaona hapa kuna PayPal. Sisi tulioko nchi ambazo PayPal haikubali, kuna njia zingine hapa. Unaona kuna Skrill, nimeshaelezea Skrill. Na video ambayo tayari ni mpya na nimeelezea ni hii ya Pioneer. Kwa ukigusa hapo, utaweza withdraw pesa zako kupitia Pioneer, Skrill au PayPal. Kwa hiyo sasa cha kufanya bila kupoteza muda, utakuja sehemu imeandikwa join. Hakikisha unagusa sehemu hii ya join, itakuleta hapa. Hapa utachagua unataka kutengeneza ama kujiunga na platform hii kwa njia gani, kwa kutumia Google account au kwa kutumia Facebook. Mimi kwa sababu natumia kwenye simu na email zangu zote zipo kwa urahisi kabisa, nitagusa sehemu hii ya kwanza kabisa ambayo ni ya Google. Kwa nikigusa hapo Google, nitachagua email yangu ambayo nataka niitumie, ndio itakuwa utambulisho wangu kwenye hii application. Kwa hata kisha kuja hapa utachagua email yako ambayo unataka kutumia. Nimeselect email yangu ambayo email inakuwa na kawaida na taarifa zako. Kwa hiyo ukigusa hapo utakuja kujaza namba ya simu. Kwa hiyo utajaza namba yako ya simu ambayo itapokea SMS kwa ajili ya uthibitisho. Namba unayojaza, kama ikitokea namba uliyojaza hautapokea uthibitisho ama SMS, basi utahakikisha unabadilisha namba, kuweka namba ya mtandao wa simu ambayo itapokea hizo kodi. Kwa kama unavyoona hapo, tayari kwangu SMS imeingia ikiniambia your confirmation code is kutoka platform imeandikwa Yandex. Kwa hiyo naweza nikabonyeza kwenye hizo namba, nikacopy, kisha nikaja hapa nikazipaste hizo namba. Kwa nikigusa hapo moja kwa moja nabonyeza paste na tayari nagusa submit. Nikisubmit tayari yanileta kwenye kurasa unaofuata ambao nitajaza majina yangu kamili pamoja na tarehe yangu ya kuzaliwa. Baada ya kuwa nimeijaza tarehe ya kuzaliwa, nabonyeza hiyo box hapo na kisha continue. Kwanza continue, itakuhitaji kuselect nchi ambayo unatokea. Kwa sasa nilipo ni Tanzania, kwa nitagusa Tanzania na kisha gusa chini hapo kabisa continue. Utachagua lugha ambayo unahitaji kutumia, lakini hakuna lugha nyingine zaidi ya English. Lakini pia naweza nikaandika secondary lugha ambayo nahitaji kama ikitokea kuna kazi za hiyo lugha kuna Kiswahili. Kwa hiyo hakikisha unajaza lugha vizuri na kuisa chini hapo kabisa start earning money. Kwa hiyo baada hapo application ita login na itakufungua kwenye ukurasa ambao tayari kuna kazi kama jinsi ambavyo inaonekana hapo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa unatakiwa kugusa kwenye hiyo, kabla hujaanza kufanya kazi yote, kisha unagusa sehemu imeandikwa English
comprehension test. Hapo ni majaribio ambayo watahitaji kufanya ili kujua kweli kama Kiingereza kwako ni lugha ambayo unaielewa. Kwa hiyo utaulizwa maswali rahisi kabisa na baadaye utakuwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi ambazo zinapatikana kwenye hii platform. Guys, nataka tu nikukumbushe kwamba application hii ni ya uhakika. Na kwa kuwa unalipwa pesa kiuhakika na kiuhalali kabisa, wanahitaji kuthibitisha baadhi ya vitu ili wajue mtu anayefanya naye kazi ni mtu ambaye yuko serious na yani umejitoa kabisa kufanya kazi na uko tayari kuingiza pesa. Kwa hiyo wanahitaji uthibitishe kweli kazi unazopewa utakuwa unazielewa, kwa sababu kazi nyingi wanahitaji kama ni comment, review na nini, wanahitaji vitu ambavyo viko sawa. Kwa hiyo wanahitaji kupima lugha ambazo umezijaza pale. Kwa hiyo utakuja sehemu hii imeandikwa skills and languages. Ukigusa hapo skills and languages itakuleta hapa. Umeona? Kikuleta hapa sehemu hii imeandikwa English, kama ulijaza pale English mwanzo, bonyeza confirm. Ukigusa confirm utagusa hapo instruction, kusoma instruction ya hiyo uthibitisho wa lugha yako kama kweli unaielewa na iko vizuri. Lakini kama tayari unagusa sehemu imeandikwa test, tayari ya kufanya. Ukigusa hapo instruction, unaona inakwambia maswali hayo yanakuwa generated by AI. Ni maswali rahisi, ila sema tu wanajaribu kukwepa ile kwamba mtu inawezekana ametengeneza mfumo unakuwa unaingiza pesa. Yani sio mtu halisi bali ni system tu ama robots ama mfumo wote wa kuhaki. Kwa hiyo ili kuthibitisha kwamba ni binadamu, wanatumaini haya maswali ambayo atakuwa anakupa utayaweza. Kwa hiyo kwanza kabisa utaslide kama hivyo na tayari utakuwa umekamilisha. Lakini kingine utasubiri mtandao load kama hivyo. Kwa hiyo haya ndio maswali, unapewa time. Huko juu kabisa unaona time, hapo unaona kiwango chako cha pesa. Kwa hiyo maswali yanaonekana hivi, nyuma kuna maandishi mengine, yani achana na haya maandishi. Sasa wewe utakuwa unasoma maswali kama jinsi ambavyo yanaonekana hapo. Umeona? Haya ndio maswali, nyuma kuna maandishi. Kwa hiyo kama ingekuwa ni kompyuta inajaribu kuingilia mfumo, isingeweza kusoma haya maandishi. Kwa kuwa ni wewe unasoma. Mfano hapo inaonekana gone by in time and no longer existing all the time before the moment of speaking or writing. Hapa naongelea namba 3 ambayo ni past, yani imepita na haionekani. Kwa hiyo select hapa box chini hapo. Umeona? Kwa hata kama swali hujalielewa, unaweza kufanya tena mtihani huu, lakini pia unaweza ukashirikiana na mtu imradi uhakikisha haya maswali unayapata. Hapo ndivyo wanathibitisha kwamba ni wewe na ni binadamu na uko tayari kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Na kuhakikishia pesa za humu ni za uhakika. Kwa hiyo hii ni maswali 5 tu. Maswali 5 yanathibitisha kwamba tayari unaweza kufanyia kazi kwenye application. Kwa kama ikatokea ukapata changamoto yoyote, niko tayari kwa ajili ya kukusaidia. Unaweza kunicheki, unaweza pia cheki Instagram, kani DM. Niko tayari kwa ajili ya kukusaidia. Nitakujibu na nitahakikisha na wewe tayari unaingiza pesa kupitia mtandao huu. Kwa hiyo nicheki kupitia Instagram account yangu, nitumie message na uniambie umetazama hii video, na mimi nitakusaidia kuhakikisha account yako inakuwa verified kama jinsi ambavyo account zetu tayari ziko verified na tunaingiza pesa kirahisi kama hivyo. Kwa hiyo kama ukifanikiwa umemaliza vipengele hivyo nilivyokutajia, kujisajili lakini kisha kujaza hiyo English comprehension test, tayari utakuwa uko unaweza kufanya kazi ambazo zinaonekana hapo na ukapokea malipo ambayo yanaonekana hapo. Chini kabisa, kitu cha msingi kingine, chini kabisa utaweza kudownload application kwa ajili ya urahisi wa kutumia, usio unaingia kwenye tovuti kila siku. Kwa hiyo utagusa hapo kama unatumia iPhone, utadownload hapo. Kama unatumia Android, utagusa hapo. Kwa ukigusa hapo, kwa hiyo ukizigusa hizo link kulingana na kifaa ambacho unatumia, utaweza kupakua application itakayo kusaidia wewe kuwa unaingia kirahisi. Yani kupitia application yako unaingia, nafanya kazi, umemaliza, umetoka. Kwa hiyo natumaini maelezo haya yako clear kabisa na umeelewa. Na pia nakusisitiza kama una shida, una changamoto, unaweza kunicheki. Hakikisha umegusa link hiyo ya account yangu, ukanitumia message, nitakujibu na tutasaidiana kuhakikisha wote tunafanikiwa 2024. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe na tuendelee kuwa pamoja. Asante.